Unataka kufanikiwa katika maisha lakini umekuwa mtu ambaye unatoa visingizio kila siku, kila wiki, kila mwaka, hadi mwaka unaisha, kuna lengo na uhakika umeshindwa kulichukulia hatua kwa sababu ya visingizio mbalimbali. Sasa kwenye video hii na share na wewe visingizio 10 vya kijinga vya kuacha mwaka 2021 kama kweli unataka kufanikiwa mwaka 2021. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zairi Gomero. Kwenye channel hii na share na masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. By the way, in part 1 ya somo hili tutakuwa na part 2 soon itakuwa uploaded hapa. So hakikisha una subscribe channel yangu ili usiweze kukosa part 2 ambayo pia itaelezea visingizio vitano, lakini pia in the meantime katika video hii nazungumzia visingizio vitano ambavyo vinakuzuia kutofikia mafanikio ambayo unahitaji. Watu wengi watimizi ndoto zao kwa sababu ya uoga kuthubutu kufanya jambo. Tunatoa visingizio vya kijinga na tunashindwa kuchukua hatua katika ndoto na malengo yetu. Pindi unapoamua kuchukua hatua na kutoa visingizio mbalimbali, maisha yanaanza kubadilika na mafanikio yataanza kuja. Kama Tony Robbins alivyosema kwenye koti hii kuwa kuna chaguo mbili tu, moja kupiga hatua au kuwa na visingizio. There are only two options, to make progress or make excuses. Kila sababu inakwambia kuwa hauwezi. Kuna watu 100 wamekutana changamoto hiyo na wamefanikiwa. Kwa hiyo acha kuleta visingizio kuanzia sasa. Au at least fanya hivyo kidogo tu ili uweze kupiga hatua katika malengo yako mwaka 2021. Najua tunamaliza mwaka, so unaweka zile new resolutions. So mimi si believe katika hizo new resolutions. I believe in goals. So unaanza kuweka malengo mwaka 2021. Hakikisha hayawi distracted kwa sababu ya visingizio ambavyo vitakuzuia wewe kufikia mafanikio ambayo unahitaji. So hivi hapa ni visingizio 10, though katika video hii part 1 tutazungumzia visingizio vitano vya kijinga wa watu ambao wanavifanya ambao vinawazuia kufanikisha kuishi maisha ya mafanikio ambayo una. So usifanye hivi, baadaye utakuwa na part 2 ya video hii kama nilivyosema. So kisingizio cha kwanza ni kuwa hauna muda au uko busy. Jinsi unavyotumia muda wetu au jinsi tunavyotumia muda wetu na tafsiri sisi ni watu wa aina gani. Utapomuuliza mtu kwa nini aanzishi biashara anayoipenda, atakwambia sina muda, nina mambo mengi au niko busy sana. Nina rafiki yangu ambaye tunazungumza kuhusu YouTube, atakapoiona au atakaponona nina pesa ambayo imetokana na YouTube, anakuwa inspired na kutaka kuanzisha YouTube channel. Then baada ya muda kadhaa nikimuuliza, vipi bro, ushaanzisha YouTube channel? Ananijibu, bado bwana, niko busy, muda umenibana kaka. Unatakiwa kuelewa kuwa wote tuna masaa 24 kwa siku. So sio kweli kuwa hauna muda, bali ni haujui kumanage vipaumbele vyako. Pointi yangu hapa ni si kweli kuwa hauna muda, bali haujaweka vipaumbele katika maisha yako na kumanage kazi zako. Wote tumepewa masaa 24 kwa siku. Baadhi ya watu wanatumia muda wao vizuri na kupata muda wa kufanya mambo mengine, lakini wengine hawawezi kutumia muda wao vizuri. Acha kutoa visingizio, acha kutoa kisingizio kuwa hauna muda. Badala yake weka vipaumbele mbele vya kazi katika muda wako wa masaa 24. Natumia kama unatumia masaa 8 kazini, kama unatumia masaa 8 kulala na una masaa 8 yamebaki, kwa hiyo unayatumiaje hayo masaa? Je, unacheza video games kwenye simu? Je, una update mitandao yako ya kijamii kama Facebook, Instagram, au unaangalia tu videos YouTube? Tena video ambazo hazikuongezei maarifa na elimu yoyote. Kama umeweka lengo la kuwa na channel yenye mafanikio lakini unapoteza muda wako kwenye mambo ambayo yapo nje ya lengo lako, simply hilo lengo hujalipa kipaumbele. So usiseme hauna muda. Jifunze kumanage muda wako vizuri, jifunze kumanage muda wako vizuri na toa vipaumbele kwenye kazi zako. Kisingizio cha pili ni hauna mtaji au hauna pesa au hauna rasilimali. Utasikia mtu anasema sina pesa, ni kisingizio kikubwa ambacho watu wengi huwa nakitoa miaka nenda rudi. Kama unataka kufungua biashara lakini hauna mtaji, nini unafanya? Utaacha kabisa wazo lako la biashara au utaacha kabisa ndoto la lengo lako la kufungua biashara lipotee hivi kwa sababu hauna mtaji au hauna pesa miaka nenda rudi? Nini utafanya kama hauna pesa ya kuanza? Unaweza kujiunga na mtu na kufanya naye biashara pamoja. Unaweza kupata mkopo kutoka benki au kwa mtu, au unaweza kuanza bila pesa. Pili, kama unataka pesa kutengeneza pesa, perhaps unakosea. Kama utapata shilingi 200,000 za kuanzisha biashara, wengi huwa wanafeli kwa sababu hawana uzoefu na ujuzi katika biashara. Badala yake unatakiwa kujifunza kuanzia chini, kujua biashara hiyo ndani nje. Lazima kwanza ujifunze kutengeneza shilingi 1,000 kabla hujaanza kutengeneza shilingi 10,000. Hebu soma stories za wajasiriamali wakubwa na utaelewa kwa wengi wameanza bila pesa au wengine wameanza na pesa kidogo tu. Yes, mimi nakumbuka wakati naanzisha biashara yangu ya kwanza, nilianza na shilingi 200,000. Nilifanya pamoja na rafiki yangu, ilikuwa ni biashara ya kuuza chips. So you see, 200,000 na nilishirikiana na rafiki yangu kufanya biashara
biashara ambayo ilikuwa ndani ya lengo langu kwa kipindi hicho. Wajasiriamali wengi wameanza bila kitu au wengine wameanza na kitu kidogo tu. Unafikiri kuwa hauna pesa ya kuanzisha biashara na kufanikiwa? Basi hicho ni kisingizio tu. Just imagine kwa miaka mingapi umekuwa ukiweka lengo la kuanzisha biashara lakini hauanzishi. All those years wao wanasema tu hauna mtaji, hauna pesa and other kind of stuff. Usikubali hicho kisingizio tena mwaka 2021. Kisingizio cha tatu ni kuwa hauna vigezo au ujuzi unaotakiwa. Utasikia mtu anasema sio jinsi ya kufanya hiki, sina uzoefu, sijui Kiingereza, sina vigezo, sina ujuzi na kadhalika. Usifanye hivi visingizio, usifanye hicho kisingizio. Je, utaacha kile unachokitaka kufanikisha katika maisha yako kwa sababu tu hauna hiki, hauna kile? Right? Mimi sio IT graduate, but yes, nimesomea tu computer programming, lakini napenda na niko tayari kujifunza kuhusu YouTube na internet marketing. Ninawajua watu ambao walitaka kuanzisha YouTube channel lakini wakaacha uoga wao wa kutokuwa na ujuzi wa kuedit na kutengeneza content kuwastopishe. Unaacha nikwambie kitu kuwa mabingwa hutengenezwa. Na kama unataka kuondokana na visingizio vyote hivi, then unahitaji kubadilisha mindset yako. Champions hutengenezwa, hawazaliwi. Michael Jordan alikuwa ni mchezaji bora wa kikapu, lakini unajua kuwa alishia kukataliwa na timu yake ya shule ya kikapu kwa sababu alikosa ujuzi? Of course. Lakini alichokifanya ni nini? Alifanya mazoezi, alifanya kazi kwa bidii na jitihada zake zote. Unatakiwa kuelewa kuwa unaweza kuwa yeyote unayetaka as long as tu ukifanya kazi kwa bidii na jitihada. Hakuna aliyezaliwa mshindi. Kama unataka kuwa mshindi na mafanikio katika kila ambacho unachokifanya, lazima uweke nia ya kujifunza, kujiboresha kila siku. Haijalishi hauna ujuzi, haijalishi unaweza kufanya hiki, haijalishi hauwezi kufanya hiki, unaweza siku zote kujifunza. Nakupa njia mbili za overcome kutojua kufanya kitu. Moja, mlipe mtu anayejua akufanyie, au kama ataweza kufanyia for free itakuwa ni vizuri zaidi. Hauwezi kufanya kila kitu peke yako. Wewe sio Superman. Unaweza kuwa mzuri kwenye kuedit audio lakini video hauwezi, au kutengeneza thumbnail au intro kwa ajili ya channel yako. So utafanya nini? Obviously tafuta mtu akufanyie. Mfano, kuna website ambazo kuna mafreelancer ambao wanaweza kukusaidia kutengeneza bumpers, thumbnail, kuedit na mambo mengi sana. So unaweza kutumia njia hizo ili kuweza kufanikisha jambo lako liende. Mbili, jifunze au jiboreshe wewe mwenyewe. Vipi kama utashindwa kutafuta mtu ambaye utamlipa akufanyie kazi yako? Well then, jifunze kufanya wewe mwenyewe. Kuna vitabu vingi unaweza kusoma, kuna courses nyingi ambazo unaweza kuattend. Haijalishi unataka kufanikisha nini, mtu mwingine alishia kufanikisha tayari na akashare na wewe kila alichokifanya. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu kuwa na nia ya kujifunza. Usiruhusu ukosefu wa ujuzi, maarifa vikusimamishe kufanikisha malengo yako, wakati kuna njia ambazo unaweza kujiboresha na kufika sehemu ambayo unahitaji. Ndio maana Zig Ziglar alishia kusema hili, kama hauko tayari kujifunza hakuna atakusaidia, kama upo tayari kujifunza hakuna atakusimamisha. If you are not willing to learn, no one can help you. If you are determined to learn, no one can stop you. Kisingizio cha nne ni kuwa una wasiwasi na ushindani ni mgumu. Kwa nini hauchukui hatua? Kwa sababu unatoa kisingizio kwa kuna ushindani mkubwa na mgumu, au tayari kuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho unataka kufanya. Sikia nikwambie kitu, right? No competition, no progress. Hakuna ushindani, hakuna kupiga hatua. Na hata hivyo ushindani ni mzuri, unaweza kawa na ishara kwako ya kujulisha wapi unatakiwa kutilia mkazo katika jambo ambalo unalifanya. Watu wengi wanafikiri YouTube kuna creators wengi au hakuna nafasi kwa ajili ya niche ambayo mtu anataka kuanzisha, right? Au creators wengi wanafanya the same niche, wanafanya niche ambayo inaofanana. Mtu anaona ushindani utakuwa ni mkubwa sana na anaacha. Alafu kumbuka, labda hili ni kwa lengo lake, analipoteza kwa sababu tu ya kuhofia ushindani uliopo katika kile ambacho anataka kukifanya. Facebook sio mtandao wa kwanza wa kijamii kuwepo. Kuna mtandao wa kwanza ambao ulikuwa ni maarufu ni friend site, then ikaja MySpace ikateka soko. Lakini sasa Facebook ni mtandao mkubwa ambao una users wengi. Like kama founder wa Facebook na timu yake wangekata tamaa kwa sababu ya ushindani wa mitandao ya kijamii mengine, basi leo pasingekuwa na Facebook ambao wanaitumia right now. In case haujui, ushindani ni muhimu sana. Kama unatoa kisingizio kwa ushindani ni mkubwa, ni mgumu, na ndio maana unashindwa kufanikisha malengo yako kila mwaka, kila miaka inaenda na rudi, wanasema tu kuna ushindani au kuna mtu ambaye tayari anafanya hicho ambacho unachokiwaza kichwani right now, then unatakiwa kujua kuwa ushindani ni muhimu. Kweli kuna mtu anafanya unachokiwaza kichwani right now, lakini hiyo haimaanishi kuwa hauwezi kufanya vizuri kushinda wao. Kwa hiyo acha kutoa kisingizio kisichokuwa na maana. Hamna biashara au wazo ambalo ni jipu la kipekee. Chochote unachokiona, chochote ambacho unachokiwaza kichwani, jua kuwa kuna mtu tayari ashaye kukifanya, au hilo wazo ambalo unaliwaza, jua kwamba kuna mtu tayari ashaye kuifanya hilo wazo. So unachotakiwa kufanya nini? Ni kufanya bora zaidi yao. Huo ndio ufunguo wa mafanikio katika haya yote, ni kufanya bora zaidi ya mshindani wako, right? Kama mshindani wako anatoa huduma ya A, wewe toa huduma ya AB. Kama mshindani wako anatoa huduma ya AB, wewe toa huduma bora zaidi ya A, B and C. Kisingizio cha tano ambacho watu wengi huwa wanakitoa ni kuwa wanafikiria ni ngumu sana. Unataka kuanzisha YouTube channel lakini bado unaendelea kujiambia kuwa ni ngumu. Hakuna kinachokuja rahisi, rafiki. Kama kweli unataka mafanikio, lazima uweke jitihada na kufanya kazi kwa bidii. Unafikiri kuwa bingwa ni kitu rahisi? Kwanza lazima utegemee mambo yatakuwa
magumu. Unachotakiwa tu ni kuchagua kuwa mvumilivu. Kutoa kisingizio kuwa mambo au vitu ni magumu, hii inaonyesha vitu viwili. Moja, hauko committed kwenye kile ambacho unachokitaka. Kama unataka kupunguza uzito na unasema da, hii itakuwa ngumu sana, hii unajiambia kuwa, hii unajiambia mwenyewe kuwa mwili ambao upo fit na wenye afya si muhimu kwako. Pindi kitu kinapokuwa cha muhimu sana kwako, utakifanya hata kama hicho kitu au hata kama hilo jambo ni gumu kiasi gani. Pili, unaogopa kufeli. Ndio, kama kitu ni kigumu kufanikisha, then unatengeneza safety net ili ukifeli hakuna mtu asikulalamikie, right? Kufeli ni kawaida. In fact, kufeli ni muhimu, kuna kupatia mafanikio unayohitaji. Bila kufeli hauwezi kujiboresha, bila kujiboresha hauwezi kufanikiwa. Watu wengi wanajifunza sana kupitia kufeli, so usiogope kufeli na kuwa muoga kujaribu. Sasa ushaelewa kwa nini watu wengi wanatoa visingizio kwa kusema kuwa vitu au mambo ni magumu na maana shindwa kuchukua hatua katika lengo ambalo waliweka. Kwa hiyo acha kutoa visingizio kuwa vitu ni vigumu au mambo magumu. Elewa hili, barabara ngumu mara nyingi ukupeleka kwenye mwisho mzuri. Difficult roads often lead to beautiful destinations. Kama unataka kuishi maisha ya mafanikio ambayo siku zote umekuwa ukiyaota kwa muda mrefu, unahitaji kuacha kutoa visingizio visivyo na maana, hasa mwaka 2021. Najua utaanza kuweka malengo, najua utaanza kuweka sure resolutions and all that stuff. So hakikisha unachukulia hatua na unakuwa committed kwenye hayo malengo yako na kuacha kutoa excuses mbalimbali kati ya hizi kama nimezitaja na zingine ambazo zitakuja kwenye part 2. Right? Hakikisha inakuwa hivyo. Hivi visingizio si chochote zaidi ya vizuizi vinavyokusimamisha kutumia uwezo wako mkubwa ulio ndani na kuweza kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha katika maisha yako. Kama nilivyosema, hii ni part 1 ya hii video, ina hizo visingizio vitano, then nitakuja na part 2, so nitakuwa upload hapa. So kama umejifunza hicho ambacho nimeshare na wewe na kuna content nyingi ambayo umejifunza hapa, hakikisha una like hii video, comment na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. As I said, keep in touch na mimi kwa sababu part 2 ya hii video inakuja soon. In the meantime, see you in the next video.